tumeleta handshake nyumbani. Hii ndiyo mara ya kwanza tangu tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka jana tuliposhikana mkono na ndugu yangu ambayo tumefika hapa. Tukaamua kwamba Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi zote pamoja. Sawa? Ndio sababu tukasema tunataka kuona kama Kenya imerudi kwenye gurudumu. Tumejua pale ambaye mvua ilianza kunyesha sisi. Na tukasema tufanye marekebisho. Sivyo? Na tukatambua mambo 9. Na tukaziandika zote katika ile mkataba tuliweka sahihi. Naitwa MOU kwa kimombo. Ambayo tunataka kurekebisha ili tukitoka hapa tuwe na nchi ambayo imeungana pamoja. Hakuna kijana wa Kenya ambaye atalimaliza masomo aende kufanya interview asipate kazi kwa sababu ya jina yake. Ati huyo ni mungari, nenda pande hii. Nena sawa sawa? Ili maendeleo iwe sawa katika Kenya yote mzima. Hakuna ubaguzi kia kikabila, hakuna ubaguzi kimaendeleo. Vile vile tukasema, tunataka kuona kama mambo ya uchaguzi naweza kufanya bila utata. Bila utata. Sawa? Ambaye uchaguzi inakwisha na kuna vita. Sawa? Tingine tukasema mambo ya ufisadi. Ufisadi. Hujuma ya mali ya umma. Ambaye watu mtu anaingia pale nyembamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Amefyonza damu ya kutosha. Tunasema hii mambo ya ufisadi tutapigana naye ili Kenya iwe nchi safi. Itoe kwenye ligi ya nchi ambazo zimeenda kombo. Sawa sawa? Haya ndio tulisema sote tutatembea pamoja.